Jana ninakaa kwa mlango yangu. Ninasikia kuna luluma. Ninasikia kuna luluma, ninaambia hiyo ni mbua na nyesa au ni ile kitandaliki kina sana. Ninasikia kakakakakakakaka. Ninasikia kitu kinaenda kuanguka huko. Haya. Ingine ile ya nyuma ni kidogo na muna hii. Kanaanguka hapa kwangu. Ninasema ni hii ni nini? Waasa nikimbie. Ninaanguka hata usiku mia lali. Wakikuyu plus Kiswahili equals comedy show. The best comedy show in Kenya. Alafu disclaimer bana. Sieti hawa seni madanda ni vile hawatumii Kiswahili on a daily basis. Wanatumia tu Kikuyu, the lugha yao ya mama, daily. Akamurukaruka hivi. Ebu ikalea hapa kwa kifikifi. Marikuwa na kifikifi na ndelefa ya kifikifi. Iyo mama akashagaa, akaona ajuyu mutu na ajuyu ndelefa ya kifikifi. Akaikalea kwa kifikifi. Akasema, akamwambia nataka nikalia hapa mulipeleke wapi. Siedi. Iyo mama akapiga duu. Adu makajasa hapo. Makampiga, nataka kupeleka huyu mama wapi. Akasagaa kuogea. Akasimama hivi. Huyo mtu ameshika mic mbona acheki. Sasa zile alisema tu kifikifi, hapo ndo mimi napoteza job. Unalela maidoli, ni odwa mtoto yangu. Na kukora, itweku, unakumaka. Mwa. Na kurumuo, ni hapo. Tupo. Ni odwa wa mtoto yangu. Na nini kufanya nikieba sijui anafanya mwagi wa iria na dede nyoro. I didn't understand shit. Alafu utapata TV stations watatuwekea kitu kama hiyo, we expect tujue ni nini huyu mama anasema, nini analilia. Mkikuyu akimix velo na whiskey. Nikikuja sikuwa naona, nilikuwa naona marudurudu. Na nilikuwa naona dim. Kama mimi sionagi bali sana. Sasa unataka hii macho yangu itoboke na hii mchaga. Sijui nitafanya nini. Fubi hata usiku nikilala na sidwa kuhihia hivi sababu ya hii fubi. She tried, she really tried. Lakini kutranslate kuhihia na Kiswahili aseme kupumua, too much work for her brain. Tumemalizika na pobe. Watoto wetu wanashukua masapulia, wameshukua matresi, wameshukua vesi, wameshukua kila kitu, wanalete gatito na wanakunywa pobe. Wazazi wanalala ije, kushapo ni watoto wao. Hata mashukari, mafuta ya kula, wanalete kwa gatito, wanauza shilingi 5 ama 50, wanakunywa pobe hapa. Mama akitoka kwa shaba, hakuna kitu anakuta kwa nyumba. Tumesikitika sana. Uni mama ya nani? Bro, kama ufiki bei ya mzinga, acha kuuza masapulia za mama yako bana. You're getting curses. Wanasemanga wa Kikuyu si romantic. This is a Kikuyu man trying to get a girl community. And in return, ata sacrifice everything. Ataacha bangi. Napata mrebo ama niendelee kufuta bangi? Kwenda nyinyi, mrebo mmoja hapo ajitolee. Ukimpenda ataacha bangi. Kayo siko romantic, I don't know what it is. For some weird reason, I feel like this is a Kikuyu church. I feel like this is a Kikuyu mom. Juu Kikuyu moms are really religious and very dramatic. Asida ya higi rei ya kega. Na sida moja ni sida ya kuhinyare liwa na gedwali kuwa atia. Kuhinyare liwa. Kufu niliwa. Ne watogo ni yeto metaka au. Kiyokosi wetu wakahawa anatu nibaya sana. Nea matonyenyere ilia urumono. Na leo tumafuguse yote tusagulia igine. Iyo igine akuje afanya kazi hiyo kisaba ya kahawa hii fastre isimame mzu. Please watu wa media, mbebange translator mkienda kufanya interview kwa ushago.